Wasichana wengi wasio na uwezo wa kusikia katika kaunti ya Kilifi bado wananyanyaswa na kulazimisha wengine kurudi nyuma na kukosa elimu. Wengine wanaachwa nje licha ya maendeleo yaliyofanywa kwa kutambua kwamba watoto wasio na uwezo wa kusikia ni wa kawaida na wanaweza kuhudhuria shule na kushiriki katika kazi zenye tija. Fatma Nkelesani, mwanafunzi wa kidato cha 4, anawakilisha wanafunzi wengine wengi zaidi wasio na uwezo wa kusikia katika kaunti ya Kilifi ambao wanajitahidi kutimiza ndoto zao za elimu licha ya umaskini. Hisia zake zimeungwa mkono na naibu mkuu wa shule ya sekondari ya Pwani, Catherine Wanza, ambaye alithibitisha kwamba wanafunzi wasio na uwezo wa kusikia wanakabiliwa na changamoto. Sasa nilikuwa na challenge ule wakati watoto wameruhusiwa kwenda nyumbani muda mrefu. Alivorudi ndio mzazi akaja kutripotia hapo shule ya kwamba mtoto ni mjamzito. Haya, tulijaribu kufuatizia story, kumbe mzazi pia challenge pia wazazi kutojua sign language yule mtoto alianza kumwambia mapema wakati amedhulumiwa, but mzazi hakuweza kujua. Mtu akiwa ni disabled, that is deaf, akona some other problems. Some have multiple disabilities. So you find hiyo kutumia pads, they using big numbers. Like I had four sacks of 48 pieces and so far now zimeisha within a month. Kwa hivyo sasa naomba akiniletewe. Kwa sababu ya hiyo shida ya the language barrier between them and the parents, especially they at home wakifunga, anataka kumwelezea mzazi kitu kuhusu shule ama shida yenye anaweza kuwa nayo hapa shuleni, inakuwa ngumu. Kwa sababu anamuexplainia lakini mzazi anamwangalia tu amuelewe. Basi kuna wito wa kuundwa kwa vifaa ambavyo vitaona wazazi na wanafunzi wasio na uwezo wa kusikia wakipewa mafunzo ya jinsi ya kuwasiliana vyema na watoto wao.